mwingine huko nje afurahie wake hapo nyumbani. Mama, unafanya nini kiche masaa matatu na jamaa wako anakula peke yake huko mezani? Mbona unamwacha anakula peke yake na wewe huko? Atuoni uko na kazi nyingi jikoni. Hizo kazi zitaisha. Oh, nashughulikia watoto wangu. Najua watoto wataenda. Na kama wajaenda utaanza kuwaombea Mungu kuwasaidia hao watoto wangu watoke. Waende kwa nyumba zao. Utabaki na huyo mmoja. Utunze sawasawa. Na tena usimwekee kafiri kwa nyumba. Ati asiingie hapa, asiingie kiche, je ukiwa mgonjwa atalala ja. Acha awe huru atembee kila mahali. Aingie ni kwake. Akitaka kuingia kwa friji, aingie. Akitaka pashi vitu vyake moto ale, acha akule. Si anakula apate nguvu za kutumikia. Bwana unamwekea mipaka nyingi namna hii. Hatu wanaume hawaingii kiche. Nani alikwambia? Wewe ni stone age. Kama unasema mwanaume asiingie kiche. Wanaume siku hizi pia wanapenda kupika na wake zao. Sasa unakuta watu wanakuja kukusaidia kukata tomato, wanakufukuza hali tena ukae kwa meza. Ndio maana wewe uko na afya nzuri, maana unakula tomato ile imebaki. Yeah.